katika yale mafungu niliyosema awali, na nitawaomba kwa unyenyekevu kabisa kanisa tusimame na yasome hayo mafungu kwa haraka. Mimi pia nitakuwa nikisoma hapa. Tutasoma fungu la Mwanzo 6 mstari wa kwanza mpaka wa 3, alafu tutaruka mstari wa 13 kwenye sura hiyo hiyo. Twende pamoja, 1 2 3. Ikawa wanadamu walipoanza kuzidi usoni pa nchi, na wana wa kike walizaliwa kwao, wana wa Mungu waliwaona hao binti za wanadamu ya kuwa ni wazuri, wakajitwalia wake wowote waliowachagua. Bwana akasema, roho yangu haitashindana na mwanadamu milele, kwa kuwa yeye naye ni nyama, basi siku zake zitakuwa miaka 120. Mstari wa 13. Mungu akamwambia Nuhu, mwisho wa kila mwenye mwili umekuja mbele zangu, kwa sababu wameijaza dunia dhuluma, basi nitawaharibu pamoja na dunia. Ujifanyie safina ya mti wa mvinje, fanya na nyumba ndani ya safina, ukaifunike ndani na nje kwa lami. Hivi ndivyo utakavyoifanya: mikono 300 urefu wa safina, mikono 50 upana wake, na mikono 30 kwenda juu kwake. Uifanyie safina mwangaza, ukaumalize juu kiasi cha mkono mmoja, ukautie mlango wa safina katika ubavu wake. Ukaifanyie dari 3, ya chini, ya pili na ya 3. Na tazama, nitaleta gharika ya maji juu ya nchi, nitaharibu kila kitu chenye mwili na pumzi ya uhai, kisiwepo chini ya mbingu. Kila kilichoko duniani kitakufa. Twende kwenye Mwanzo sura ya 11, watu wa Mungu. Tusome wote kwa pamoja. Nataka kuhisi kwamba siko peke yangu. Au umeniachia hili jambo mwenyewe? Twende pamoja. Mwanzo 11 mstari wa kwanza mpaka wa 9, na tusome pamoja. Nchi yote ilikuwa na lugha moja na usemi mmoja. Ikawa watu waliposafiri pande za mashariki, waliona nchi tambarare katika nchi ya Shinari, wakakaa huko. Wakaambiana, haya, na tufanye matofali tukayachome moto. Walikuwa na matofali badala ya mawe, na lami badala ya chokaa. Wakasema, haya, na tujijengee mji na mnara, na kilele chake kifike mbinguni, tujifanyie jina, ili tusipate kutawanyika usoni pa nchi yote. Bwana akashuka ili auone mji na mnara waliokuwa wakiujenga wanadamu. Bwana akasema, tazama, watu hawa ni taifa moja na lugha yao ni moja, na haya ndiyo wanayoanza kuyafanya, wala sasa hawatazuiliwa neno wanalokusudia kulifanya. Haya, na tushuke huko tuwachafulie usemi wao, ili wasisikilizane maneno wao kwa wao. Basi Bwana akawatawanya kutoka huko waende usoni pa nchi yote, wakaacha kuujenga ule mji. Kwa sababu hiyo jina lake likaitwa nini? Babeli. Maana hapo ndipo Bwana alipoichafua lugha ya dunia yote, na kutoka huko Bwana akawatawanya waende usoni pa nchi yote. Tuombe. Baba mtakatifu, unalo neno kwa ajili yetu katika asubuhi ya leo. Kwa dakika hizi chache, wewe ukajitwalia utukufu, wewe ukakumbukwe, wewe ukaonekane, katika jina la Yesu. Amen. Amen. Tunaweza kukaa. Kama unaandika, somo la leo lina kichwa kinachosema wajenzi wangapi?
wawili. Wajenzi wangapi? Wawili. Ninajua tuna mkakati wa kujenga. Amina. Wajenzi ni wangapi? Ni wawili. Naomba niwapatie mazingira ya nyuma kabla yanayopelekea mafungu haya tuyatumie au kuyasoma siku ya leo. Swala la ujenzi ni dhana ya kibiblia. Mungu aliyeumba, ungeweza kutumia neno alijenga, si ndio? Alijenga dunia. Lakini kama haitoshi, baada ya dunia kuingia kwenye uasi, Mungu alitoa agizo la kwanza kwa nani? Kwa Adamu na Hawa. Akamwambia afanye nini? Jenga nini? Madhabahu. Adamu alijenga madhabahu au ile kondoo alichinjiwa chini? Watu wa Mungu. Adamu alijenga nini? Madhabahu. Lakini baada ya hapo dunia inaendelea kwenye uasi na Mungu anamwambia Nuhu, jenga nini? Jenga safina. Hiyo swala la ujenzi sio swala la leo. Ni swala la kibiblia. Na Mungu ametoka na hili swala mbali. Lakini katika ujenzi kuna mambo mangapi? Mawili. Na kuna makundi mawili, hakuna zaidi. Dunia ya wanadamu walioasi imegawanyika katika makundi mawili tu. Kundi la kwanza ni wale ambao wanajenga, lakini wanajenga ufalme wa nani? Wa Mungu. Na wajenzi wengine ni wale wanaojenga ufalme wa adui. Kwa wajenzi ni wawili tu, hakuna zaidi. Mmoja anajenga ufalme wa Mungu na mwingine anajenga ufalme wa nani? Wa adui. Wanadamu walipoongezeka katika uso wa nchi, Mungu akamwambia kuna jambo lilitokea. Na hili jambo lilotokea, kumbuka ukirudi Mwanzo, wakati Mungu ameumba ulimwengu mzuri, alikuwa anakusudia kwamba dunia na mbingu zitakuwa na mawasiliano ya moja kwa moja. Lakini dhambi ikakata hayo mawasiliano. Na ilipokata hayo mawasiliano, shetani akaingia katika ulimwengu huu. Na shetani alipoingia katika ulimwengu huu, hakuingia tu kama mtembeaji. Shetani aliingia kama mtawala. Aliingia kama nini? Kama mtawala. Kwa sababu alimwambia Hawa kwamba Mungu amesema nini? Mungu amesema msile matunda yote hapa. Mungu anasema, anachosema ni kwamba mkila hayo matunda, mkila hilo tunda alilokataza, mtakuwa kama yeye, mkijua mema na nini na mabaya. Shetani akaleta kanuni mpya, maelekezo mapya. Na kama matokeo ya hayo maelekezo, Adamu na Hawa wakakiuka. Na matokeo ya kukiuka ni kufukuzwa. Na walipofukuzwa wakaanza kuhangaika. Bado hamjaelewa. Ngoja nisogee kidogo karibu na nyinyi. Mungu alipoumba dunia akampatia Adamu. Dunia ni ya nani? Dunia ni ya nani? Wewe umepewa kazi kwenye ofisi yako. Ofisi ni ya nani? Wewe umepewa kazi kwenye ofisi pale. Ofisi ni ya nani? Ni ya bosi, sio yeye. Sio ya kwako. Kwa hiyo maelekezo ya kazi pale unatakiwa ufanye kulingana na bosi, sio kulingana na nini? Na wewe. Siku utakapofanya kulingana na maelekezo na matakwa yako, matokeo yake ni nini? Ni kufukuzwa. Wakati kutoka pamoja. Kwa hiyo Adamu na Hawa walipofanya kwa maelekezo yao, matokeo yake yalikuwa ni nini? Ni kufukuzwa. Kwa hiyo wakafukuzwa. Okay? Walipofukuzwa, Mungu huyu aliyewafukuza akawaambia, sijamalizana na nyinyi. Hapa mtatoka, lakini bado nina mpango na nyinyi. Na huo mpango ni kuwarudishia kile mlichopoteza. Niliwaweka katika dunia ya kwanza mujenge na kunufaisha ufalme wa Mungu. Lakini mkaharibu, mkafuata maelekezo ya mgeni. Mkapokea maelekezo ya mgeni, mkaishia huko. Mkapoteza umiliki wa nyumba yenu ya awali, wa nchi yenu ya awali, wa dunia yenu ya awali. Kwa hiyo ninataka kuwarejeshia hiyo dunia, lakini nitawapa maelekezo mapya ambayo mtapaswa myafuate. Mkiyafuata, hatima ya hayo maelekezo, mtarudishwa tena katika kumiliki ulimwengu ule mliopoteza.
Kwa hiyo Mungu akamwambia Adamu na Hawa, jenga nini? Madhabahu. Maelekezo ya kwanza. Adamu na Hawa wakajenga na wakafanya kile Mungu alikuwa anasema, lakini pia wakawafundisha watoto wao Abeli na Kaini. Abeli na Kaini walipoelekezwa, mmoja alifuata, ambaye ni nani? Ni Abel. Na mwingine alikiuka, ambaye ni nani? Ni Kaini. Makundi mangapi yametokea? Mawili. Kaini aliamini. Kaini alikuwa anatumainia akili zake. Mungu alikuwa ametoa maelekezo yanayoeleweka kwamba aisee, ninataka mujenge ufalme wangu duniani. Ndio maana mimi mwenyewe sijaja kuishi hapa. Nimewaomba muishi hapa kwa sababu hii dunia ni ya kweli. Ishini hapa, mujenge na kuusimika ufalme wa Mungu hapa. Mmepoteza hiyo nafasi. Ninawasaidiaje? Ninataka niwarudishie huo ufalme. Lakini kwanza nataka mjifunze somo la nini? La utii. Jenga nini? Madhabahu, chukua mnyama, mweke pale, mchinje. Hiyo ndio itakuwa salama yenu na hatima yenu. Abel akasikiliza kwa unyenyekevu, akatii, akajenga. Fuata maelekezo ya Mungu. Kaini akasikiliza lakini akafanya nini? Yakatokea huku. Yeye akafuata maelekezo yake yeye mwenyewe anayoyajua. Akachukua matunda, akaleta. Eti matunda ya damu. Matunda yakata hivi yanatoa damu. Mungu alielekeza kwamba salama yenu nyinyi ipo katika damu. Kifo cha asiye na hatia kitakuwa mbadala wa kifo cha mwenye hatia. Na hiyo ndio itakuwa usalama wenu. Na hayo hayakuwa maelekezo wala ubunifu wa Kaini, wala Abel, wala Adamu, wala Hawa. Hayakuwa maelekezo yao. Ubunifu ni Mungu mwenyewe aliuleta. Kwa hiyo kazi yao wao ilikuwa ni kufanya nini? Sikiliza, tii, ishi. Nimesema nini? Sikiliza, tii, ishi. Makundi mawili yakatokea. Abeli akasikiliza, alikuwa na haki ya kuishi. Lakini Kaini ambaye alikuwa mtukutu, ambaye hakusikiliza, kwa kiburi chake akamuua ndugu yake. Mungu akamuinua Seti. Seti akaenda, Seti anatupatia kizazi cha nani? Cha Nuhu. Okay? Nuhu anamwambia tena, wanadamu wamejichanganya. Wanadamu wameasi. Wanadamu wamejichanganya. Wanadamu wameanza kufuata maelekezo yao wao wenyewe. Wameanza kufuata akili zao wenyewe. Kwa nini? Mungu anamwambia Nuhu kwamba nilichosema, kwa kuwa kuna mtawala mpya duniani, anaitwa nani? Shetani. Ana maelekezo yake. Anachojaribu kufanya ni kusimika ufalme mpya katika himaya inayoitwa dunia. Na wakati huo Mungu naye ana mpango, japo waliowapatia waliasi, ana mpango wa kusimika utawala wake wapi? Duniani. Sasa wako kwenye competition. Kuna msuguano hapa. Mungu anajua kupitia kizazi cha watu waaminifu atausimika utawala wake, na mwisho wa siku atamleta Masihi ambaye ni mkombozi wa ulimwengu. Kwa hiyo Mungu anajaribu kuulinda huo mlango mdogo wa watu waaminifu kizazi baada ya kizazi, ili ikiwezekana siku moja Masihi ambaye ni mkombozi wa ulimwengu azaliwe kupitia mlango huo mdogo. Lakini shetani naye kama mtawala mwingine ambaye yuko hapa duniani, naye anauona huo mlango. Wakati Mungu anajenga, na yeye anajenga upande mwingine. Mwanzo sura ya 6 inatuambia haya makundi mawili. Inasema wakati Mungu anajaribu kujenga kizazi cha Seti waaminifu, kizazi cha Kaini kimekwenda mbali kwa sababu walikuwa wakaidi. Na katika ukaidi wao Mungu hakutaka wakae karibu na nini? Na kizazi cha Habili, cha Seti ambaye alikuwa ni mwaminifu. Kwa hiyo Mungu alikuwa amekataa mahusiano ya ndoa kati ya waaminio na wasio amini, kwa sababu alijua kwamba hizi ni falme mbili ambazo haziwezi kutangamana. Kwa hiyo matokeo ya wana wa Mungu kuwaona binti za wanadamu wale wasioamini, kizazi cha Kaini, na wakawavuta wakaishi nao, matokeo yake ni kwamba walikuwa wanaleta ufalme mgeni katika ufalme wa nani? Wa Mungu. Sasa ukileta leo tunajua nchi zinazopigana, kuna Russia na Urusi. Ukileta Russia na Urusi pamoja, kuna nini kinatokea? Nini?
nini? Tofauti, msuguano. Na Mungu hakulitaka hilo. Kwa hiyo akawatawanya, keni nenda mbali, kaa huko. Na watu wangu kaeni huko. Kila mtu ajenge ufalme wake. Alafu mwisho wa siku wanadamu nao watagawanyika kwenye makundi mangapi? Mawili. Utachagua wewe, nikae kwenye ufalme upi? Nikae kwenye wa Mungu, nikae kwenye wa nani? Wa shetani. Utachagua mwenyewe. Mungu akamwambia Nuhu, kwa kuwa haya makundi mawili yapo duniani, leo ninakuagiza, project ni ya kwangu, fanya kama ninavyosema, jenga nini? Safina. Nuhu akaanza kujenga safina. Na wito wake ilikuwa, jamani wanaosikia joeni muingie muokolewe. Wasiosikia gharika itafanya nini? Itakuja itawaangamiza. Ubiri simple kabisa. Kwa miaka 120. Hem, tuliachie hapa. Nilikuwa napatia muktasari alafu nitaunganisha pamoja tutaona. Tuliache hapa. Baada ya gharika tunajua waliopona ni wangapi? 8. Na katika 8 hawa walikuwa ni familia ya Nuhu peke yake. Nuhu pamoja na vijana wake watatu, Ham, Shem na nani? Na Jafet pamoja na wake zao. Kwa hiyo ukijumlisha pale watu 6 pamoja na Nuhu na mke wake, watu wangapi? 8. Mungu akaongoza ile safina vizuri, ikaenda ikagota kwenye mlima Ararat, ikakaa pale. Na Mungu akakausha yale maji, wakashuka wakaanza kuishi katika viunga vya ule mlima. Wakaishi kwa muda mrefu. Lakini baadaye watoto wawili au vizazi vya watoto wawili kati ya wale watoto watatu wa Nuhu, ambao ni nani? Ni Jafet pamoja na nani? Na Ham. Wakajisemea wao wenyewe. Wakasema hivi, tutaendelea kudumu kwenye huu mlima ambao una ukame huu. Yaani tukae tu hapa, yani hatuna chochote cha kufanya, tunaishi tu hapa. Hatuelewi hakuna hata rutuba hapa, tunakaa tu hapa, tutazaliana hapa. Mawazo yakawaingia, wakasema tutoke, tujitafutie nchi yetu wenyewe. Wakaenda katika nchi ya nini? Ya Shinari. Na huko wakasema twende tukajijengee mji, na katika huo mji tujenge nini? Mnara, ili tujipatie jina. Sasa nataka tuunganishe haya makundi mawili, alafu tuone sisi tunasimamaje siku za leo. Wachezi ni wangapi? Na makundi ni mangapi? Hakuna zaidi. Nuhu alipoitwa kujenga ile safina, alikuwa anafanya tendo la utii. Nuhu hakujiita mwenyewe kuufanya ule mradi. Mungu ndiye aliyemuita. Petro wa kwanza 2:9 anasema sisi ni wa takatifu. Sababu ya muda sitasoma. Inasema ninyi ni mzao mteule, taifa takatifu, watu wa milki ya nani? Ya Mungu. Tumefanya nini? Tumeitwa tutoke wapi? Gizani tukaingie katika nuru yake ya ajabu. Kwa hiyo Mungu ametuita. Sisi tumeitwa, hatukujiita wenyewe katika mpango wa wokovu. Na aliyeitwa kazi yake ni kusikiliza aliyemuita anafanya nini? Anasemaje? Nuhu alipoambiwa ajenge safina, ule haukuwa mradi wake, haukuwa mpango wake. Yeye aliitwa tu. Wewe na mimi tumeitwa tu. Tunataka kujenga kanisa la Mungu, lakini nataka niwaambie watu wa Mungu, hatujajiita wenyewe kumjengea Mungu hekalu. Tumeitwa, na aliyetuita anajua mbao zitapatikana wapi, anajua mawe yatapatikana wapi, anajua simenti zitapatikana wapi, anajua fedha zitapatikana wapi, na tutajenga kwa muda gani. Mungu ndiye aliyetoa maelekezo. Kazi ya Nuhu ilikuwa sikiliza, tenda, ishi. Wakati tuko pamoja. Kuna mtu anakata tamaa, tafika wala sio. Mradi haukuwa wa Nuhu.
Mradi ni wa nani? Watu wa Mungu, watakatifu wake. Chochote tunachokifanya hapa, huu sio mradi wetu. Ni mradi wa nani? Ni wa Mungu. Mungu akikuita, anachotaka wewe sikiliza tu maelekezo na utii kile anachofanya. Utajenga kwa muda gani? Yeye ndiye anajua. Vifaa vitatoka wapi? Yeye ndiye anajua. Wewe kazi yako ni nini? Tii. Mungu anaambiwa nenda kachukue mti wa mvinje. Maelekezo ni ya nani? Nenda kachukua mti wa mvinje. Sasa hivi hapa mkono unafaa. Hapa mkono. Wajenzi wa mnara wa Babeli wanasema tutajitengenezea choka. Kwanza tutajitengenezea. Nani aliyewaita wakatengeneze ule mti? Ni Mungu. Ni wao. Mradi ulikuwa ni wa nani? Wao wenyewe. Tukiendelea huko chini tutaona. Pointi ya kwanza, pointi ya pili. Kwa tumeitwa watu wa Mungu kwenye hii kazi. Mradi huu tunaoendelea nao hapa Keko sio wa kwako. Ninaomba uweke akilini kwamba chochote tunachofanya hapa sio cha kwako, sio cha mchungaji, sio cha mzee wa kanisa, sio cha yule ambaye unafikiria na hela kuliko wote au asiye na hela kuliko wote. Hapana. Mradi ni wa nani? Ni wa Mungu. Na kama mradi ni wa Mungu, wewe kazi yako ni fanya nini? Sikiliza, tenda, ishi. Amen. Watu wa Babeli walijiita wenyewe kwenye kazi. Tuwaache kwanza pembeni, tuwaweke hapo. Nuhu alipoitwa, aliitwa wito wa imani. Aliitwa nini? Wito wa imani. Asina muda wa kusoma mafungu, na muda wangu naona unanishia. Nuhu aliitwa wito wa imani. Wakati Nuhu anaitwa, mvua haikuwahi kunyesha hata mara moja. Uongo kweli? Nuhu anaambiwa jenga safina, mvua itakuja. Nuhu anaenda, anachukua alichoambiwa, anaanza kujenga. Mwaka wa kwanza, jamani mvua inakuja, anawaambia watu. Mwaka wa pili, jamani mvua inakuja. Mwaka wa tatu, kuna watu mwanzoni walikuwa wanasema huyu mzee huyu, hebu twende kwanza. Unataka nini mbao? Twende na mbao. Unataka nini simenti? Hii hapa simenti. Unataka nini? Unataka kokoto? Hela unataka? Hela hizi hapa. Ila kadri muda ulivyokuwa unaenda, kwa sababu hawakujua aliyetoa maelekezo, walifikiri ni Nuhu. Aliyetoa maelekezo ya kujenga safina ndiye aliyetoa maelekezo ya mvua kuja. Lakini wale watu ambao walikuja tu kwa kubibu, wasijue nani aliyetoa sauti na nani aliyekuwa anatoa maelekezo ya kazi, wao walipokuja wakabibu, wakaleta simenti, wakaleta mbao, wakaleta mchanga, wakaleta nondo. Walipoona mbona havijatosha na kanisa halijaisha, wakafanya nini? Wakaondoka. Ndugu yangu, usipojua aliyetuita kwenye mradi, unaweza ukaleta fedha zako hapa. Ukasema bado tuna miaka 30, bado tuko tu hapa, bado tumejenga tu hivi, hii kazi imeziisha. Uliacha vitu vyako, ukasahau sauti aliyesema leta. Utafanya nini? Utafanya nini? Utatoka. Wakaondoka. Imani, ndugu zangu, Biblia inasema kwenye Waebrania sura ya 11 kwamba imani ni kuwa na nini? Na hakika ya mambo yatarajiwayo. Napenda kwenye Kiingereza anasema faith is an evidence of the things hoped for. Imani ni ushahidi. Ile neno hakika kwenye Kiingereza limetafsiriwa ushahidi. Ngoja niseme kwa uchache. Ushahidi ni nini? Evidence ni nini? Unapoenda mahakamani wanakuambia tuletee ushahidi. Ushahidi ni kidhibiti kinachoonyesha ni kweli jambo liko kama linavyosema. Wapendwa, Warumi 10:17 inasema imani huja kwa kufanya nini? Kwa kusikia. Sisi tumesikia neno la nani? La Mungu. Tumelijua neno la Mungu, tunasema tumemjua nani? Mungu. Kwa hiyo Mungu aliyetuita kwa jinsi, kwa kadri ile tunavyomjua, alipasua bahari ya Shamu, aliwalisha jangwani, alifanya hivi. Ule ushahidi wa neno la Mungu tulionao wa kile Mungu anachoweza kufanya, sawa?
kinatafsiriwa katika maisha ya kawaida ya kwetu ya kila siku. Yaani Mungu atuiti tuwe na imani kutoka kusikojulikana. Imani haijashikizwa mahali pasipojulikana. Ngoja nitumie lugha rahisi zaidi. Mtoto mdogo, kuna mtoto mdogo mchanga sana. Ukimbeba mtoto mdogo, mtoto wako mdogo anayekufahamu, si ndio? Anafanya nini? Amenyamaza, ametulia, si ndio? Ukimpatia jirani, kwa nini analia? Kwa nini analia? Anasema sikufahamu. Kile kilio tafsiri yake ni kwamba sina hakika na maisha yangu katika mikono yako. Kwa sababu gani? Sikufahamu. Biblia inaposema imani ni kuwa na hakika, ni ushahidi wa maisha. Tunaishi kile ambacho hatujakiona kana kwamba tumekiona. Maisha yetu yanaonyesha ule ushahidi kwa sababu katika akili zetu na nafsi zetu tunamjua aliyesema. Petro anamwambia, Yesu anamwambia, naweza kuja kwenye maji? Unaweza kuja. Okay, sawa. Kama unaweza kuja njoo. Akili ya Petro wakati ule ilikuwa huyu Yesu anatembea kwenye maji. Anayeniita anatembea kwenye maji. Sasa mimi nikienda kwenye maji kama nini? Sitatembea naye kama yeye. Kwa ushahidi maisha yake, kile kitendo cha kutembea kwenye maji ilikuwa ni ushahidi. Lile tendo, yani maisha ni ushahidi wa kile alichonacho moyoni mwake kuhusu yule aliyemwita. Yesu akamwambia, "Njoo." Na yeye akasema, "Kama alisemaje? Kama ni wewe Bwana." Na haikuwa mara ya kwanza Petro anasema hivyo. Alipoambiwa kuvua samaki, alisemaje? "Kama ni wewe Bwana, tutazitupa nini?" This time anasema, "Kama ni wewe Yesu, mimi nitashuka kwenye nini? Kwenye maji." Petro alikuwa anafanya tendo la imani. Tendo la imani, anafanya ushahidi wa kile ambacho tayari kimo moyoni mwake. Tuko pamoja. Ukiona mtu anayesita kuwa na mashaka na maarifa alionayo kuhusu Mungu. Uzoefu alionao kuhusu nani? Uzoefu tulionao kuhusu Mungu ndio unaozalisha imani. Maana imani sio kile unachojua akilini. Imani ni kile unachoishi. Kwa hiyo Nuhu alipokuwa akijenga ile safina, anaambiwa mvua itakuja. Hakuwa amewahi kuiona mvua. Lakini shida sio neno lililosema mvua itakuja. Shida ni nani aliyesema. Kwa hiyo Nuhu alikuwa anaishi, akaunti yake moyoni ilikuwa inasoma 0000 nyingi, kwa sababu sio ya kile alichoona, kwa sababu ya nani aliyesema. Kwa anaishi akitegemea Mungu amesema mvua itakuja. Waliojenga mnara walikuwa na ushahidi wa upinde wa nini? Wa mvua, na bado wakasema Mungu alisema huu upinde utamaanisha mvua haitanyesha wala hatutagarikishwa. Hapana, huyu Mungu anaweza akawa anadanganya. Tufanyeje? Tuende shimani, tujenge mji, tujenge mnara, na huo mnara usifikie hapa, ufikie mbinguni, tumfuate huko. Ili kama ni kufa, walikuwa nafikiri wenda tutamshika hata mkono, tuseme aisee Bwana, tunakufa na wewe this time, hatufi wenyewe. Ukiwa na ushahidi wa kile, ukiwa na maarifa na conviction na ushawishi wa kile Mungu anaweza kutenda, unaweza ukaishi kama kichaa katika macho ya wanadamu. Lakini maisha yako ukiulizwa, unasema ninaishi hivi kwa sababu ninajua aliyesema ni mkuu kuliko ninachoenda kukifanya. Mungu akaambiwa jenga safina, mvua itanyesha, akajenga safina. Hajaona mvua, ila anajua mvua itafanya nini? Itanyesha. Leo Mungu anatuambia hapa, nijengeni nini? Nijengeni hekalu. Kuna makundi magapi?
Kuna ambao watasema mwaka jana tulipata milioni 5. Ya mwaka huu na haya mavurugu haya mambo yamebana. Unajua kwa misaada hatujapewa kutoka nje. Si unajua hilo? Hatujapewa misaada kutoka nje. Kwa hiyo tafsiri yake ni kwamba mwaka huu kama mwaka jana tulipata milioni 5, nafikiri mwaka huu hata moja inaweza isifike. Akaunti ya huyo mtu inajaribu kujenga mnara wa nini? Wa Babeli. Inasema mwaka jana Mungu alisema, lakini mimi sina hakika. Ila kuna wanaojenga mnara wa Bwana, wanaojenga safina ya Bwana, wao wanasema iwe kuna mabomu, iwe hatujapata msaada, iwe watu wamepungua wamehama Keko, iwe kumetokea nini. Swala sio kile tulichoambiwa kufanya, swala ni nani amesema tufanye. Amen. Nataka nihitimishe kwa kusema, ningesema maneno mengi nipande, lakini niliwaambia ndani mchache na mambo ni mengi, nilianza na watoto. Nataka niwatie moyo watu wa Mungu. Amen. Mwisho wa hii miradi miwili, mradi wa Babeli uliishia na kuchanganyikiwa, confusion. Babeli ni machafuko, kuchanganyikiwa ndio hatima, destiny, hatima, mwisho wako. Hivi unajua kwenye maisha mwisho ni mzuri kuliko mwanzo. Yaani mwisho ndio jambo linalomata zaidi, linalojalisha zaidi kuliko mwanzo. Ndio maana tunaambiwa hata kwenye Ukristo, kwenye safari ya Ukristo kwamba yaani wewe haijalishi ulifanya nini huko nyuma, mradi umempokea Yesu leo, mwisho wako una matumaini. Kwa hiyo kwenye safari hii tulionayo, mwisho wetu unajalisha sana. Mwisho wanaojenga mnara wa Babeli kwa mashaka, hawajui sauti ya aliyesema, wanaishi kwa akaunti za matukio wanayoyaona ulimwenguni. Mwisho wao ulikuwa kuchanganyikiwa, na nitaelezea kidogo. Lakini mwisho wa wanaojenga safina ya Bwana, kwa sababu wanajua aliyesema ni nani, na Mungu akianzisha kitu hakiishi njiani, lazima akikamilishe. Amen. Nielezea haya mawili alafu tuone. Wakati ile safina imejengwa na mvua imenyesha na inatembea, mama yetu kwenye kitabu cha Wazee na Manabii anasema kulikuwa kuna miti mikubwa ambayo ilikuwa ina uwezo wa kudumu hata miaka 1000 ikichanwa mbao zake zilikuwa za kudumu zaidi ya miaka 1000 bila kuharibika. Ile miti ya thamani ambayo Mungu aliifukia chini baada ya gharika, na ikawa stock, hazina ya mafuta ambayo leo tunayajua Mashariki ya Kati. Nenda kasome pale. Mafuta ya Mashariki ya Kati ni mrundikano wa ile miti pamoja na wanyama na nini na vile vitu vilivyofukiwa na Mungu. Wakati ile safina inatembea juu ya maji kwa imani ile ile aliyokuwa nayo Nuhu, malaika wa Mungu walitumwa ambao Nuhu hakuwaona, na walikuwa wakiongoza safina ikipishana na magogo na mawe makubwa, na ikatembea salama bila Nuhu kujihusisha na chochote. Kazi yake yeye ilikuwa ni ndani ya safina. Baba, unapoenda unajua wewe. Wewe ndio ulisema tujenge safina. Sisi tulijenga. Wewe ndio ulisema mvua itanyesha, hatukuiona mvua, ila mvua ilikuja. Wewe ndio umetuweka huko ndani. Na ukisoma vizuri walikaa mwaka mzima. Hawakuwa na rada, hawakuwa wanajua mahali wanaenda. Ila tu walichokuwa nakijua ni kwamba Mungu ndiye aliyefunga mlango nini? Na yeye ndiye anayeongoza nini? Safina. Safina ikapitishwa katikati ya yale magogo na mawe na vurugu zote za vitu ambavyo vilikuwa vimefukuliwa chini na vingine vimetokea juu, na ilitembea salama, na Mungu akaifikisha kwenye mlima Ararat. Hatima ya watu wanaojenga safina ya Mungu, hatima yao ni usalama. Ni kufikia. Ndio maana Yesu anatuambia tutafika kwenye mlima wa nini? Mlima wa nini? Mlima wa Sayuni. Mlima wa Sayuni Kiingereza wanaita emblem. Nchi ikipata uhuru wanaweka nini? Bendera lebo. Ile ni ishara ya kwamba jamani, sisi tumeshinda. Wao walipeleka mlimani kuambia watu, kutangazia ulimwengu kwamba sisi tumefanya nini? Tumeshinda. Wakawekwa mlimani. Waliojenga mnara wa Babeli
kwa sababu akaunti yao ya matumaini ilikuwa ni wao wenyewe, walijitegemea wao wenyewe na nguvu zao wenyewe, waliishia katika kuchanganyikiwa. Nataka niwaambie kitu wapendwa, kabla sijaomba. Kuna kitu ambacho Mungu atakiondoa katika maisha yako kabla hujafanya kazi yake kwa ukamilifu. Unaweza ukawa na pesa nyingi na akili yako ikawa inakwambia hizi pesa zangu zitajenga kanisa. Lakini nataka nikwambie bahati mbaya, hizo pesa zako nyingi hazitajenga kanisa. Wale watu walisema tunachoka, tuna matofali haya hapa, tuna watendakazi, si ndio? Kwa hiyo hatumhitaji nani? Hatumhitaji nani? Hatuna haja Mungu awepo. By the way, tunajenga tutamfikia huko kwa nini? Mungu alipoona ule mradi, yeye akimtazama aliona ni mradi wa uasi. Ni wokovu kwa nini? Kwa matendo. Na mradi wote wa Mungu haufanywi kwa nguvu za kibinadamu ili mwishoni mwanadamu aje aseme ni mimi nilifanya. Kwa ili Mungu aondoe hicho kitu kwanza, lazima alete nini? Confusion. Awachanganye. Akishawachanganya anawatawanya. Akishawatawanya huko mtakakoenda kila mmoja atajifunza kwa namna yake. Ila sisi siombi Mungu atutawanye. Sisi tukae katika safina ya nani? Ili Mungu atuongoze kwa imani kulijenga kanisa lake. Najua kuna programu inaendelea na muda umeenda. Nataka niombe na mtu anayesema sisi tumaini pesa zangu. Ninamtumainia aliyeniita na hizi pesa nijenge. Ukiwa na shilingi 100 na unasema hii ndio Bwana aliyonipatia nijenge kanisa lake, hiyo 100 itajenga. Amen. Ila ukiwa na milioni 10 lakini humjui aliyezileta, unaweza ukaleta alafu wewe ukafanya nini? Kaondoka. Unaweza ukaleta fedha na wewe ukafanya nini? Kaondoka. Lakini katika kujenga ufalme wa Mungu na kusimika, lengo kuu, Mungu hazitaki hizo pesa. Mungu anawataka waleta pesa. Amen. Mungu hawataki waleta mabati na nondo. Hataki mabati na nondo. Mungu anawataka wanaoleta mabati na nini? Na nondo. Ndio wanaotaka waingie kwenye safina. Kwa hiyo haya tunayoyafanya ni mazoezi tu ya kujenga ufalme wa Mungu. Yaani kama Mungu anachukua watoto wadogo anawaambia, "Haya weka hapo, beki hapo." Wanachafua hivi, wanachafua hivi. Alafu yeye akija, anasafisha yote. Alafu anasema, Mungu anaweza kumaliza kazi yake akitaka. Ila kama watoto wadogo anakuambia, "Siulete hiyo milioni 5 ulionayo. Siulete tu hiyo 1000 ulionayo. Siulete tu kwa imani bora na wasiwasi. Wewe ilete. Hiyo haitajenga. Mimi ndio nitajenga. Wewe nakufanyisha tu mazoezi kwa sababu nakutaka wewe. Nataka uniamini mimi kwa kidogo ulichonacho au kikubwa ulichonacho. Sitaki utumainie kile ulichonacho, nataka unitumainie nani?" Tutaimba ule wimbo beti moja na chorus tunaomba. Tutaendelea na programu nyingine baada ya hapo. Tutajenga juu. Ndio tupate chini hapo.
kwa macho ya wanadamu unaweza ukaona unajenga kanisa, lakini kwa macho ya mbingu unajenga ufalme wa nani? Wa Mungu. Ndio maana mwanzoni niliwaambia nyinyi ndio watakatifu wa wapi? Kazi yenu ni hii, kusimika ufalme hapa keko. Na ufalme wa Mungu unasimikwa na wenye nguvu. Nguvu gani? Pesa? No. Nguvu gani? Imani. Nguvu gani? Imani. Imani ndio itakayojenga ili kanisa. Imani. Na imani ni nini? Kufanya sio kwa sababu, sio kufanya kile unachokifanya, ila kufanya kwa kujua aliyesema. Imani ni kuishi kauli ya bosi wako, ni kuishi kauli ya kamanda. Ndio maana wale watu wa South Africa walipokula majani hawakuuliza mara mbili, wao walienda wakala majani. Hiyo inaitwa nini? Imani. Ukielewa hili, Mungu atakuokoa. Kuishi kile ambacho yule ambaye umemtumainia, unayemfahamu anachosema. Kwa hiyo tunakwenda kujenga, lakini tunajenga juu ya mwamba. Kana kwamba kazi ni ya kwetu. Kazi ni ya, mradi ni wa sisi. Tunafanya nini? Tunajenga juu ya huo mradi kwa imani. Maana mwenye mradi yupo. Kwa hiyo usiseme nikitoa hii nitakula vipi. Sema ninatoa hii kwa sababu ninajua aliyesema toa ni nani. Na aliyesema toa ndiye anayejua kesho nitaishi. Ndio maana imani, wale nawaambia watu, sio jambo rahisi kama tunavyofikiri. Ukisikiza kwa imani kwa Ibrania 11, kwa imani wale wazee, kwa imani sio jambo rahisi. Jaribu kupitia uzoefu, alafu utaelewa kwamba imani ni nini. Kwa imani Ibrahimu akamtoa mtoto. Imani sio kule kufanya. Imani ni kwamba Ibrahimu alijua, nani amesema nitoe mtoto? Mungu. Na mtoto alitoa nani? Mungu. Kwa hiyo kwa kuwa Mungu amesema, mimi naenda kumtoa nini? Mtoto mwingine atakuja, mimi sijui. Ila kwa sababu Mungu amesema toa mtoto, na yeye ndiye aliyetoa mtoto, kwa mimi naenda kumtoa wewe. Ishi katika imani hiyo, ili kanisa limeishi. Wala hakuna mahubiri makubwa. Hii kanisa limeisha. Kila mtu ataleta kile alichonacho ambacho Mungu anajua kweli hichi ndicho alichonacho. 1000 ndio nilionayo. Lakini ukitoa hii Mungu hii 1000. Hii hela yangu hii. Hii ndio yote nilionayo. Na yule milioni 10 na akasema, Mungu kwa ukweli kabisa milioni 10 ndio hela nilionayo. Ndio nibariki. Na kwa sababu ni wewe umesema. Hii hapa. Sitakufa. Na yule 1000 na akasema sitakufa. Kwa sababu imani ni nini? Ninamjua aliyesema toa. Tusimame. Baba Mungu, wewe ni mwalimu hajawahi tokea kama wewe. Unajua kutufundisha kuliko yeyote alivyowahi kufanya. Masomo yako ni ya pekee, kwa sababu yanatufundisha kujua wewe ni nani na unataka nini. Na tunapojua hilo, tunapoishi evidence, ushahidi wa maisha yetu utaonyesha kile ambacho tunajua kuhusu wewe, na tutafanya bila kuuliza maswali, kwa sababu tunajua ni wewe umesema. Na hilo ndilo somo kubwa unalotufundisha,
kutembea kwa imani, kutenda kwa imani, kuusimika ufalme wako kwa imani. Tukilijua hilo, hakuna haja ya kampeni kubwa katika kukutolea. Maana katika kile ulichotupatia tunatofautiana viwango. Lakini kama hilo litazama katika mioyo yetu na tutalielewa vizuri, hatuhitaji mahubiri makubwa ili tukutolee. Hatuhitaji nguvu kubwa wala kampeni kubwa ili tukutolee. Kwa sababu tutajua mwenye mradi ni wewe. Mwenye kusimika ufalme ni wewe. Na ufalme ni wako. Na sisi umetuita tu ili tuishi ndani ya huo ufalme. Sisi tumeitwa tu tuishiriki huo ufalme na furaha zake. Na kwa sababu umetuita na umesema sisi ni mzao mteule, tunaojenga na kuusimika huo ufalme sio sisi, ni wewe. Lakini kwa sababu umeamua kutushirikisha katika kujenga huo ufalme, tutasarenda kila chochote ulichotupatia katika mikono yetu, kwa sababu tunakujua wewe uliyetuita. Kwa imani hiyo leo, bila nguvu kubwa, bila kushurutishwa, tukutolee sadaka zetu leo hapa. Amen. Na tutakapofanya hivyo, tuusimike ufalme wako katika eneo hili la Keko. Na kama ulivyowatendea wale watu ambao walikuwa wameomba mlima uondoke, na hawakujua mlima unaondokaje, kwa sababu mlima ulikuwa umefunika tu nyuma ya kanisa lao. Lakini walipodumu kuamini, uliuondoa mlima. Tuondolee mlima huu siku ya leo. Huu mlima uliotuzunguka hapa uondoe. Na utaondoka kwa imani. Amen. Na utakapoondoka, ufalme wako utasimikwa hapa. Amen. Katika jina la Yesu. Amen. Amen.